akitokea pembeni na Kuba Sonye na Michael Sapong jiadani kwa Tariki Sindago mapema zaidi. Yanga wanaandika bao la kwanza. Tisila Kisinda, mchezaji ambaye hatakiwi sana kuwepo katika eneo la wazi la ushambuliaji, inamchukua dakika ya kwanza kuonyeshwa mashabiki wa timu ya Yanga. Ni nafasi ambayo mabeki wa timu ya African Lion itabidi wajilaumu wenyewe baada ya kumwacha katika nafasi nzuri ya kuweza kupachika mpira ule ndani ya nyavu. Makosa yamefanyika. Tisila Kisinda katika performance bora sana katika michezo ya karibuni, akionyesha kiwango kizuri dhidi ya Simba katika mchezo uliopita wa ligi. Anapokea pasi nzuri sana kutoka kwa Michael Sapong na anafunga kwa umakini wa hali ya juu sana.